Wimbo wa kimbewa kasa kanda kama hivyo, sehemu uweze na kutaka ulingoni. Pamba raundi nane, raundi ya kwanza ya mchezo. Raundi ya kwanza ya mchezo, pambana raundi nane. Yeah.
Falcon au Tesoro. Claudio Enda mchezo. Claudio Enda mchezo. Nana, see you, Nema. Hey, you're the one that got it right, too.
Round ya fika mchezo. Round ya saba mchezo. Mchezo raundi nane. Raundi ya saba ya mchezo.
Raundi ya saba mchezo imeisha, raundi ya saba mchezo imeisha. Raundi ya mwisho ya mchezo, raundi ya nane na mwisho, raundi ya nane na mwisho. Boxing.
Msimbi kwa majaji wetu watatu red corner. Red yake Nova. Yes.